Oh my, oh my. Yeah, na ningekuwa nataka young king kesho mwambie father country nipatie. Mana mi ufanya sio mnavotaka nye. Na niliongea na Simba kamwambia wakanyagie. Bisha wono tandala kufanyizie. Mistali na teleza ganda landis. Nafanya toto kiko tabasam Babylon Beast. Sina views kama Breeze au Drizz. Ila was born to shine kama nangu beat twanga la twist. Tena wambia wana wa mtani kwa kwa misi paki poda. Nikuwa geto ni mitungi wasitaki soda. Izo itikadi zako za kishwa zibaki goba. Nmesha fanya ufuke mboda na ugeroma. For now I'm the best young rapper taka utaki. Young killer pia ni rapper flani noma. Na shukuru mungu mambo amekuwa safi. Msafi na wakata sema cheni za konde boy. Ngata ungeato ilianzishe ufatwe wenzako atulembi na saka. Baka ubakwe umeme ukatwe ushikwe upakatwe uliwena. Itikadi za jabu kama hizo sina. Maneno mengi ya nini kama unaniweza pima. Mtu moja ila utasema kikosi cha pina. Bola unifunje mguu kuliko kunvunjia. Bemana napita kidoni. Like I'm boss yeah. Like I'm boss now ni somi. Sile uweki yeah. Like I'm ghost na kimbiza woni. Namuliza moni. Vipu mejengo sokoni na pepe samboni. Nafanya wadudu wanjana pita tumboni. Nikiwa high wanna pita like I'm broken off. Maringo mengi yani like my name is Casanova. Ring rings in a man who can't find him yon. But that's for sure. Now he's dating girls like Beyonce over. Kwanza natoka shkopa. Shpapi makopa kopa. Maskov show my face hakuna nachogopa. Sina za kuropoka. Nikana makenge na moka. Nyogu mwendele ni kufoka. Nikitoka mtoka na moka. Monday to Sunday ni mawe no fun day. Rule number one is no popo a fun day. Psiki wa OMG ni threesome. Dio Monday weleta ucho kwako. Kutane na kipande. Kasi naro ewa choma bro. Yo what it know. Kimi chano nimekoda age. Yeah I'm getting old. Mashinano wanna shit up me. Waka story grow. Keep on honey. Other nigga they just keep it. Oh shit. Kumbo na nigga kuchana. Oh shit. Persona pewa na mama. Mtoto wakiume pombana. Sio nongo pia wasichana. Shout out to Kali. Respect the OG. We out here. Rooftop PNT baby. Army waves. Capo. Toyo. Petty money Rasta. SMG. We on this. Yeah. What's good? So MG, so MG, yeah. Live Sunday Live. Okay. Let's get him. Tangu naanza kuwa nijijua so nikaanza jepushe na umbea. Najopo la washikaji walozingua kisa tu walinijua so nikaona maisha so fair. Huku nakimbizana na Mr. On Air. Huku napambana walishe niote. Sanga na chana vya mana tofauti sana na jana kipindi nafanya pana li compare. Hana. Na pia washikaji so mzaf niko solo. Na gari sina wendo class niko dodo. Domana tabeis wakada wani follow. Anaka solo. You gotta know it's like. Minataka ukadithia pia story hizi. Nadika uma vitu anatoka kichwani so ya wizi. Afsina muda mana kila siku niko busy. Siweza takulala nyumbani mama na niona cheesy. Shua ndona nona popo. Main chick mara o. Napiga chops kama loco. Mbona ni uliza. Atucheki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Aturoll na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Kwa sababu moja tu ya uongo na umbea. What? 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 Uongo na umbea. Uongo na. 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 Nikichomoka maskani na jona niko vitani. Unaneza kona nutani mana tata. Tangu tunenda kubani zile CD tunabana. Lafu tunarudi nyumbani kuna CD player. Meli metoka nige nataka play fair. How fair shop is angu ni main fair. Na nikishtuka chase angu ni protea. Na niko na machizo please I don't care. Ho, born broke nowadays. Lame niggas what you know about game. Tryna overtake MCs. Kill a verse now your rap is crazy. Why wanna own I'm faking. Mimi ni najiona straight. What can be a shit about it, siwa ski. Siwa ski. Atucheki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. So what? Atu roll na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Kwa
moja tu ya uongo na umbe. Ya uongo na umbe. Let's get it now. Uongo na umbe. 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 Mic check 1-4, yeah, they bounce and they bounce. Yo, dust here. Na mtoto mkali kala chepe brosti ni fancy. Yo, dusk here. Kitambo ni po streets itoki kama swags mwana salmin. Yo, dusk here. Nana boy, you don't mean it chaff nigga puff kuna brown chick. Oh, yeah. Na kama ipo sit kwa naweza kuchiana. Toa ficha sana, oh. Na kama kia kwa beat na kashindwa kuchiana. Utazomewa sana, oh. Na kama neshi street na kashindwa kwa street na mariji. Say what? Wrong na wewe kwa sababu ya uongo na umbe. Kwa sababu moja tu ya uongo na umbe. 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 Uongo na Wongo na umbe. We just say goodbye to the bottom and hell to the top. That's a low life lifted, man. OMG, that's a major key. Put your hands in the air if you hate what I hate is gonna hate you. Big Sunday Live. Woo! Yeah. Let's go. Yeah. Let's go. Big Sunday. Big Sunday, Big Sunday, live, live, Big Sunday, Big Sunday, Big Sunday, yeah. Flow na midondoko ni unyama wanaungana na naficha picha. Na kikisha na waficha wakinipo. Usta nao kitokeza tu mapicha picha. Ndo maana mamenu siweki wazi. Na ficha ficha. Bala bala na mock off na drop bars. International beginning na all stars. Toto nikuwa na mention yenye focus. Buni ila wale dina. Cash na drop bars. Kuto kucha unapigiana vijembe. Okay. Amtopata papai chini ya muembe. Alright. Sasa wejifanya ni chizwa mirembe. Uniguse. Na viwembe. Bukari ni mistari, mikari na churikana. Na hapa ndipo iyo mamistari. Na patikana. Miwako inaonekana maunyuni umeji kwa sana na toka na pisikari. Hido serikali kuyami. Kuyami. Mizuka. Kuyami zuko. Watasema tuko. Vindo. Yeah, vindo. Vindo. Indo serikali kuyami, kuyami, kuyami zuko. Watasema tuko findo, findo, findo. Let's go. Kutana na black MC mwenye fimbo na wachachacha. Mbozi na banana zana na pesa tajua mapacha. Wivo kwa kichefo kilamba lamba inakata. Kitakaro ya kirasta ni kamba na muta rapture. Rapa za wafanyika hizi ni mangamizi. Tumabu tapata uchizi na tabu sipo ni juo. Netuta kwa mwizi mwizi wadabu na bidi wote adabu. Sababu unadistabu na unazingua. Na pa blue ticks kwa IG na IP. Kwenye VIP wasingi na ID. Ache utani na degree ya IP. Hafu sina team, no side A, no side B. Waki achwa wanaenda kwenye radio. Waki feeling sick, hakuna story. Ya kugumu ya msikiliza Mario. Misha jeku. Serikali ku ya mizuka. Ku ya mizuka. Ku ya mizuka. Watasema tuko Vindo. Say what? Vindo. Indo serikali ku ku ya mizuka. Ku ya mizuka. Watasema tuko Vindo. Vindo. What's up? Vindo. Vindo. Yeah, it took me out of town, cause after inspiration, chilling out of town, keep on your meditation, give us a situation, what's going on right now? 4 a.m. now, don't they probably see right now? Back in the day when I was young, I'm not a kid anymore.
sasa hivi shakuwa bro. Gara pike ya foe, shaji weke ya go. Stozi weke ya boss, kuna mbuni control. Feel like the gang so close, nobody knows. But I had a talk, me and God told me there's a two types of people. Me and yo, so, can be so powerful. No let's shake it flow, no man is invested, that's so dope. Hindo serikari kuya mizuka, kuya mizuka, kuya mizuka. Watasema tuko Vindo, Vindo, tuko Vindo. Serikari kuya mizuka, kuya mizuka, kuya mizuka. Watasema tuko Vindo, Vindo, tuko Vindo, tuko Vindo. Yeah, it's OMG, baby. You know that's we. Yeah, give it up for all you wanna say, boys and girls. Serikari ku ya mizuka, ya mizuka, ya mizuka. Make some noise, let's go now. Yeah, yeah, yeah. I say yeah. Vindo, Serikari ku ya mizuka, ku ya mizuka, ku ya mizuka. Wanna say matuko Vindo, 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 Vindo. Ku ya mizuka, ku ya mizuka, ku ya mizuka. Wanasema tuko Vindo, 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 Vindo. Indo serikali kuu ya mizuka, kuu ya mizuka. OMG, y'all already know, boys and girls, ladies and gentlemen, give it up for OMG. By the way, hii ni reunion, au sio? Oh yeah. This is just a reunion, ndo kama washikaji wamerudi hivi. Unyama mwingi sana. Wamerudi na mizuka mikali sana, mzee. Yeah, wamerudi kizazi sana.